Bwana asifiwe. Praise the Lord. Kama jina hilo Joy. Kama my name is Bonifas. Nimeokoka. Yaani ni mtangie. I'm saved. Wakati wa leo. Siku ya leo. Ah sasa. Napenda Bwana. Napenda Yesu. Nimeokoka. Yaani ni mtangie. Yesu anakupenda. Hallelujah. Bwana asifiwe. Amen. Hallelujah. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Praise the Lord again. Wakati nilikuwa mdogo. That was his mom. Siku anajua kama tayari kwa mkubwa. Siku moja nigeza kujua kama Mungu atakufunua. Hallelujah.